Karibu katika channel yetu ya Kings Herbal TV. Ni channel kwa ajili ya mambo ya afya kwa ujumla na tiba mbadala. Of course leo tutajifunza dawa ya kifua. Ni simple sana, lakini inaweza kusaidia kabisa kumaliza matatizo ya kifua. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na kifua, wanakuwa na kohoa sana na hawajui tiba ambayo inaweza kumsaidia katika kujitibia kifua. Lakini tiba unaweza ukawa uko nayo nyumbani kwako, lakini haujui namna ya kuweza kujitibia. Sasa leo tunaweza kujifunza namna ya kuiandaa dawa yetu ya kifua. Of course ni simple na ni rahisi tu kuweza kuiandaa. Kabla kuendelea, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare video yangu, lakini pia usisahau kubonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kuendelea kupata mafunzo ya kiafya kwa ujumla. Si mwingine ni Dr. Mashiko kutoka Kings Herbal TV. Shukrani sana na asante sana. Of course mbele yangu unaiona hapa, hii ni tangawizi. Tangawizi hii ina uwezo kutibu zaidi ya maradhi 70. Zaidi ya maradhi 70 tangawizi ina uwezo wa kutibu kulingana na research mbalimbali zilizofanyika. Lakini pia kuna asali kama unavyoiona. Hii imetajwa katika vitabu vitakatifu, na asali inatibu maradhi mengi sana, zaidi ya maradhi 70 pia asali inatibu, na asali inatumika katika sehemu tofauti tofauti. Sasa tunaenda moja kwa moja katika kuiandaa dawa yetu. Kisha utachanganya na asali yako vijiko vitatu. Tatumia vijiko vikubwa vya chakula. Vijiko vitatu vya chakula. Nafikiri dawa yetu iko tayari kama unavyoiona hii hapa. Matumizi yake, utatumia kijiko kimoja. Okay, tukija katika matumizi utatumia kijiko kimoja kama hivi. Utatumia asubuhi kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja, na jioni kijiko kimoja. Kwa muda wa siku 3 mpaka 7 kulingana na tatizo lako litakavyokuwepo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kifua kitakwisha kabisa. Lakini pia unaweza kutumia kama hivi tangawizi kuitafuna. Unaweza kutumia tangawizi yenyewe kuitafuna. Ukawa unaitafuna mara kwa mara. Kifua hakitaweza kukusumbua tena. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kitakuwa kimekwisha kabisa. Shukrani sana na asante sana. Si mwingine ni Dr. Mashiko kutoka Kings Herbal Product. Asanteni sana.